Genesis Mwanzo 9, tutasoma mstari wa 15 peke yake. Tunamkiri Yesu, tumemwamini kabisa, lakini sisi hatujawahi kumuona. Na wapendwa, katika imani ya neno hili ambalo Bwana alikwisha kulisimamisha, tunaona matendo makuu yale ambayo yanazidi kuinua imani yetu juu. Tumuite Yesu na tumwamini Mungu. Kwa hivyo inatuleta kuwa na hakikisho ya kwamba Mungu huyu yuko. Tunajua Mungu katika Injili. Haleluya. Tunamwamini Mungu katika andiko ambalo limeandikwa. Mungu alipoambia Nuhu, aliambia Nuhu aliye mapaki yake. Kwa hivyo wewe ni mapaki ya Mungu. Maana umepatikana kwa sababu ya kisasi cha Nuhu. Nuhu angelikuwa na imani, Abrahamu pia angelitokezea. Kwa hivyo imani ile ulionayo si yako tu. Kuna yule anaangalia hiyo imani ili apate kuchengwa kwa wewe na amjue Mungu zaidi. Linda imani yako. Neno hautalisikia tu mpaka kuwa na yule anayekuambia jamani. Neno hili linalotufanya tukisonga, imani yetu ikija juu. Kuna wale ambao Kristo alipangilia. Huu ni mpango wa Mungu, alipanga akamleta mwana. Na akalileta neno duniani. Na neno hili tangu alilete, halitanguliwi, haliondoshwi, haliongezwi. Aje mfalme wa aina gani, mwenye elimu ya aina gani, hata kosoa Injili na hata mpangua Mungu, yale alipanga alimaliza. Hataweza kuangamiza ulimwengu tena kwa maji, akawa na wazo ya kulileta neno. Neno likae katikati ya kundi. Na gharika ni aina ya majaribu ambayo tunapitia. Wewe ukikaa katika neno la mitume, neno la walimu wanapofundisha, neno wale wainjilisti linapokufikia, neno kutoka manabii linapokufikia, neno la mchungaji linapokufikia, gharika haitakukarikisha. Ukikaa katika hili neno, imani yako itakuwa dhabiti. Hautayumbishwa na upepo wa ulimwengu huu. Mambo mengi utayaona ni kama hauoni. Mambo mengi utasikia ni kama hausikii. Maana Bwana katika neno lake anakupa mwelekeo. Mtu akikuuliza umeamini ya kwamba gharika haikukarikishi, uliwahi sikia wapi hawakukarikika? Utasema Nuhu hakukarikishwa. Nimesikia katika Genesis 9:15 ya kwamba gharika ilikuweko, lakini Nuhu hakukarikishwa. Na ninajielewa mimi ni mapaki. Mimi ni mapaki ya Mungu. Ujue mapaki inazaa mbegu. Yaani kwa mapaki. Mimi wakati nasoma maandiko, na hii ni ukweli, vitu zingine usiseme na pasta mapaki umesoma wapi. Akili na ufahamu ya Mungu ikupadue. Haleluya. Amen. Na kwa hili neno ambalo Nuhu aliliamini, naona liliosha mawazo yake. Ukiaminia neno na uanze kuhesabu yale Bwana ametenda, unakuwa safi. Hautakuwa na kunyanzi ndani mwako. Neno hili Bwana amelileta katika safari ya wokovu, ili kila tunapolisikia. Na ndiyo Bwana ameweka walinzi katika madhabahu yake. Kila siku ukiwa mlinzi mahali, usilikose neno. Usiseme sitakuwa tayari. Wewe ukikaa katika neno la Mungu, utatayarika kila kunapokuja. Na Bwana atakupa mwelekeo kila siku. Ukitoka mahali hapa tunajifunza juu ya Genesis 9:15. Saa 10 wanapokuamusha mahali pa kikundi kingine, hautakosa kuwapa mwelekeo. Kuna bado yale yanawafaa. Neno ambalo linaongeza mtu ni store. Lile linaongeza mtu aongezeke na kupanuka. Maana lina utukufu. Wakati unalisikia, utukufu wa Bwana unakushukia. Moyo wako unachangamka. Moyo wako unakuwa safi. Wakati linakuja, kuna vile Bwana analileta. Kila mstari anaokusa kuna mwenyewe. Wakati inapita, nyamazisha, kemea. Yesu
Yesu alikemea upepo ikamtii. Kemea hayo maneno machafu ambayo wanakufidi ndani mwako ili uchafuke. Usiyaweke alafu bebe uconnect kwingine. Kemea, zuia. Na ni katika jina la Yesu Kristo. Alikemea upepo katika bahari ikamtii. Bure wanafunzi wangesema. Ukiruhusu hayo utasama. Wapendwa, na Bwana amefanya maagano na Israeli waliotangulia kwamba isikuzamishe. Moyo safi utasoma. Heri wenye moyo safi, maana moyo safi utamwona Mungu. Ukiimba na moyo safi, Bwana anaimba na wewe. Ukihubiri na moyo safi, Bwana anahubiri na wewe. Kwa hivyo usiruhusu uchafu uingie. Mwenzako awe na moyo safi. Moyo safi huu tutaruhusu neno lisambae. Na lisiposambaa kati yetu halitafikia mataifa. Karika hii ikikarikisha moyo wako, ikarikisha imani yako, neno halipati nafasi. Kwa hivyo peana moyo wako, neno lipate nafasi, kwa kuwa kinga imeandikwa. Sema nakemea hii, nazuia hii, maana Yesu alikemea upepo ukamtii. Kuwa safi. Tamani kuwa safi. Ukilipokea neno hili, jua ni sabuni imekuja kukuosha. Wapendwa, nguo yako umeosha na omo. Moyo utakuwa mzito. Moyo utakuwa ni jiwe. Wapendwa, tunastahimili tukifika mahali tumefika kwa sababu ya kuhesabu mazuri. Mama amekosea hesabu mazuri. Mtoto amekosa hesabu. Siku nyingine ulimtuma soko wakati mvua inanyesha, akakuletea unga. Hesabu vile huwa anaenda shambani akipalilia mkifuna. Hesabu vile huwa unamtuma. Hesabu vile ambavyo alikuondolea aibu katika ujana wako. Haleluya. Ndani ya nyumba ya Mungu kila mmoja ni wa maana. Hesabu uzuri huo. Hata kama huwahubiri, kukaa hapo yeye ni wa maana. Asikilize hili neno. Baada ya kuendelea kulisikia, atajua na atainuka asapoti hiyo huduma. Akusapoti ukifakia mwana. Maana sisi ni wana wa haki. Sisi ni wana safi. Sisi ni wana wa mema. Tutamshinda shetani kwa kuwa na courage. Unakuwa na courage. Na unakuwa wazi. Unamweka wazi shetani. Imekujia wapi? Ndio hii katika jina la Yesu Kristo. Utatembea ukiwa safi. Tamani kuanza kutembea, timua mbio. Usilete mahali panapotakikana. Na nafasi hiyo ikifika, ni nani anazuia Mungu? Nani anazuia wewe kuwa bishop? Ni nani asimame mbele azuie? Ni nani azuie kazi ambayo Bwana aliweka ndani mwako wewe? Maana yeye mwenyewe ndio menda ndani mwa chombo. Utafika. Utaishi. Utasimama kwa hili neno. Wapendwa, wakati ndio sasa. Ndio maana mimi sifanyangi mchezo na huduma ya Mungu. Sifanyi mchezo na huduma. Niko njeka, nilikuwa na chechemea nafanya na ile mpaka saa hii ngenda hina. Utakuwa ni wewe. Karika iko, lakini utakuwa ni wewe. Uliona. Maana kwenye mlima anapatikana Bwana. Kwenye mlima wa Bwana panaheshimika. Penye mlima wa Bwana tunanyenyekea. Penye mlima wa Bwana tunatii. Wapenda, usiingie katika nyumba ya Mungu na msaha. Hapa si mahali pa msaha. Hapa si mahali pa mchezo. Kurekebisha na pia linakuonya makosa yako. Linanionya makosa yangu. Wapenda, ni nani aonye makosa? Kuhani hatakikani aone makosa na anyamaze.